Asante sana. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa kanisa. Nyinyi ni watu wa ngwana sana. Kwanza tupoteze huyu baba wetu. Umejikoordinate, umetufanyia miza mingi. Leo umejileta wenyewe siku atuma. Hata kodi ya sanakonga rafiki yangu sana na chap chap. Laini walijipanga. Mimi nataka niseme asante sana. Asante sana. Huyu Kipsang huyu ndio unasikia anaongea kwa usito. Ni rafiki yangu sana sana. Wakati nilikuwa nikiomba kura ya kwanza, unajua watu wengi walikuwa wanashangaa, sasa huyu mtu ametoka huko Kesese anakuja kutusumbua kapsereti ya kasegani. So siku moja nimeenda kanisani. Na siku hiyo sikuwa najua hata Julia naomba kwa hiyo kanisa. Julia Berir. So nimeenda kanisani. Kufika, unajua Catholic wakishaanza kuhubiri hawezi ukaingia. Sasa nikapata watu wamesimama kwa mlango, pia mimi nikasimama kwa mlango. Mpaka sijui kafika mahali gani wakasema muingie. So wakati tuliingia, huyu Kipsang alikuwa ananijua. Lakini nikaongea hapo kidogo, nikaongea. Kumbe akaguswa. Akaniombea na Biblia nyingine kubwa. Kuna Biblia mbili kwa Catholic, kuna Biblia kiasi ya hii meza hii. Na kuna ingine. Haka niwekelea kwa kichwa huko ionekane na huko ionekane. Haka niombeka. Na haka niombeka. Nataka niseme, huyu Kipsang amekuwa rafiki yangu sana. Na musiwe na wivu. Mkisikia kidogo, ninapenda Catholic, munisame. Musiwe na wivu. Kwa sababu, sijui ni kwa nini. Nasemanga, hapo ni nyumbani kwangu ya pili. Hata kama mimi ni mtu wa IEC, lakini munikubalie. Munikubalie pia niwe mtu wa Catholic kwa sababu ninapenda kwanza taratibu yao. Na ninapenda hawa tena kwa kitu kingine, niwe ninahubiri kila siku nikisema hata mlevi wacha akuje kanisani. Atabadilika akiwa kanisani. Na ile ninasemanga pia muache kusimamisha watu kanisani, hata wageni wasimame. Wewe nani alikwambia mgeni endao kusimama? Wacha mtu asikie wimbo pale nyuma. Yeye mwenyewe atasikia roho yake inabadilika, atasonga katikati hapo, atasonga mbele hapo, mpaka yeye mwenyewe aseme Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wewe kusema utulisa nyundae. Na hiyo ndio Katoliki mimi nawapendea sana. Ngotko kama ya atwe ngotko newe kunyo ni kuwele kisinguno muridi yata. Na inafaa hivyo by the way. Haifai uhubirie mwenye ameokoka. Nataka nafaa uhubirie mwenye jifanya nini? Hajaokoka. Mimi nataka nitoe shukrani kubwa kwa ndugu zetu wa hapa Kesese. Hiyo timu yote kuanzia Uburu, Chaman Group na timu hapa nyumbani wenye wamepanga hii kazi. Mimi nataka niseme shukrani kubwa sana kwa heshima. Nataka tena niseme shukrani kubwa sana kwa familia. Tukiongozwa na Patrick Kirwa na timu yote ya familia na wazazi wetu wote. Unajua Barasa, watu wengi wajui ni kwa nini tumefanya hii mazishi ama tumesindikisha huyu mzee kwa heshima kubwa sana. Unajua wakati Kiru alinipigia simu akaniambia mzee ametuacha. Nikaambia haleluya. Kwa sababu huyu mzee ni mzee wa ajabu. Amekuwa mgonjwa, alipatikana na stroke 1 year ago. 1 year something.